Weka hivi mkono, roll it DJ. Weka tu. Weka tu, roll it, roll it. Tuendelee ama tusiendelee? Yeah. Nipe shot. Kila, tune. Ati nini? Ati. Shishki. Sema, ati kumbe kumbe. Weka mikono mbili hivi juu kila mtu. Sema, wacha ni wa show oh oh. Ati nini? Namuta baba godo oh oh. Ati nini? Niliokoka, wakacheka oh oh oh. Wakanipa wiki, sasa ni oh oh oh. Nilizaliwa huruma. Na Yesu nimefika, ni neema na huruma. Sasa ni huruma, eh. Kwa Yesu kunara. Ni mefika, ni nema na uruma. Ota ni uruma, eh. Kwa Yesu kuna, katika na chuchuma. Kumbe, kumbe, kumbe. Kwa Yesu ni, sema kumbe, kumbe. Nikikuita benzi benzi benzi. Nikikuita benzi benzi. Ati ikufunga nikafunga ila sitaki wajue. Ati msamaha nikaomba kwa magoti nisikuwe. Ati nikufunga nikafunga ila sitaki wajue. Msamaha nikaomba kwa magoti nisikuwe. Nikikuita benzi benzi. Nikikuita benzi benzi benzi. Kila mtu naniimbe. Ati nini? Sisi. Nikikuita benzi benzi benzi. Nikikuita benzi benzi. Kama ni mapenzi nilishatafuta. Sema, kama ni kutozwa nilishatosa. Kama ni mapenzi nilishatafuta. Homo kwando wanje. Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu, weka juu.
Nataka tuimbe pamoja usio. Siponyo na leo kama jana, kesho ni kuku. Sipokuwa leo kama jana, imba na kose. Siponyo na leo kama jana, kesho sipokuwa leo kama jana, kesho nikumbushe. Sema unikumbushe. Ati nini? Nikumbushe. Unikumbushe. Wapinduru ya mama wewe. Nataka nisikie. Uniambia mama, mi na siku mama. Come on. Kubwa kwangu mami, dona yuwe mia mama, ni zawadi mwana kwangu wapi, kutoka kwa maulana. Sema, nipe tu dakika, nike kitu nini kwambie. Ati nini, nachukua ifusa e mama, wacha nifungie. Ati, nipe tu dakika, nike kitu nini kwambie. Ati, nachukua ifusa e na dunia isikie. Ati, mezi tisa ndani yako kanibeba uo. Ati na miaka tisa kando yako kinitoa uo. Mama, mezi tisa ndani yako kanibeba uo. Kila mtu nataka tena uvo tenu kame. Kila mtu sum. Mana kubwa kwangu. Ati nini? Nona kuimbia mama, ni zawadi nono kwangu kutoka kwa maulana. Yeah.